kuwaenzi wanakilifi tukiwa tuko nyumbani kwenu Dabasu. Mimi nataka kuambia, kujikumbusha ulimi wangu na kuwakumbusha na wenzangu, historia itakuja kutuhukumu. Huu wakati tulonao, angalieni, tuanze hata hapa Kilifi. Tuna waziri, tuna speaker, tuna viongozi katika bunge zote mbili. Muna wabunge, muna na gavana. Kule Mombasa tunapaka wabunge ambao wako katika bunge la East Africa. Tukiangalia wote, najikumbusha mdomo wangu na nawakumbusha wenzangu, historia itakuja kutuhukumu. Tukianza kuteta, baada muda wa miaka michache peke yake, wajukuu wetu watakuja kusema ya kwa wale waliotangulia kabla yetu sisi hawakutumia nafasi zao kuweza kutujenga, walitumia nafasi zao katika hali ya kuvunjana. Ni lazima kila tukiweza kupata nafasi kama hii, lugha ya kwanza ya pili iwe ni kuzungumza kuhusiana na umoja wetu. Mimi kama gavana wa jiji la Mombasa, I am proudly in ODM. But as I am proudly in ODM, I respect the constitution of this country that allows me and ensures that I shall serve each and every person regardless of their political or tribal or religious affiliation. Kama gavana.